Oh yeah. Karibu sana kwenye Ufaham TV. Mimi naitwa Abdul Rasul Muhibu. Kwa maana hiyo hizi ni durusu fupi fupi ambazo nyewe zinahakisi na kusimulia historia ya mkoa huu wa Lindi. Kwa maana hiyo nilikuja na ushuhuda kwamba tutasema tutatoa ushuhuda mbalimbali kuhusiana na maeneo mbalimbali ya hapa mjini Lindi. Lakini kwa kile ambacho nilikisema kwamba nitakuja maeneo ya Jamhuri kudurusu na kuzungumza na wazee wa maeneo haya, huku nao wakitupa ushuhuda wa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakitokea huko zama zilizopita. Kwa maana hiyo bado tutakuwa tunazungumza bwana. Leo nipo kwa mzee na Veda. Mzee na Veda, habari za asubuhi? Na mzee na Veda, kuhusiana na matukio mbalimbali huku kunasemekana kulikuwa na hospitali. Je, yeah, swala hili ni la kweli? Swala ni la kweli. Nataka kwa kusimulia vizuri sana, kumbukumbu vizuri sina, lakini ilikuwepo na ilikuwa ya wale wa Misri. Na maeneo gani hasa hiyo hospitali ilikuwa? Kwa maeneo ya hapa mtaa wa Jamhuri, mtaa wa Kanisa. Sawa sana. Unasemekana kwamba kulifumuka na ugonjwa wa kipindupindu hapa. Swala hili la kweli? Hilo sina uhakika nalo. Na kuna maeneo haya hapa kutoka upande huu wa kanisa mpaka huku juu kunasemekana kuna makaburi pale chini pale. Jambo hili unalizungumziaje? Kwa makaburi ya kaburi msafi, yani yale ya kuzika ambapo jamii watu hawana jamaa tu kwa ndio wanazikwa basi. Na kumbe hii, kumbe tafsiri ya makaburi msafa ni kwamba ni watu ambao hawana jamaa. Kwa kama hospitali mpaka ya kuoza kwanza tena ndio wanakuja kuzikwa hapa. Mpenzi mtazamaji wa Ufaham TV, huyu ni mzee na Veda akitusimulia na kutupa ushuhuda kuhusiana na hiyo uwepo hospitali wa hapa mjini Lindi, lakini hususan eneo la Jamhuri, kutoka pale kwenye kanisa mpaka kuelekea upande huu wa huku juu kunasemekana kulikuwa na makaburi. Lakini tumemsikia mzee na Veda hapa akisema kwamba kwa kumbukumbu amepoteza, lakini anakumbuka kwamba kweli kulikuwa na hospitali, lakini pia kulikuwa na makaburi maeneo hayo. Mzee na Veda, unakumbuka nini kuhusiana na historia ya Jamhuri? Kitu kingine ambacho unakumbuka kuhusiana na huku Jamhuri? Kitu pale juu kuna kota pale. Kuna kota ile pale moja tu, ukipita barabara hiyo ukienda kule mwisho kuna kota ipo moja. Kota ile ilikuwa ya nini? Kuna jengo moja kama la mamawe pale juu, usalama wa taifa pale ilikuwa kama ni nyumba ya serikali sema watu. Na unakumbuka alikuwa na kanani labda? Sio kumbuka. Na kule juu kulikuwa tanki la maji la siku nyingi. Ile tanki la maji la siku nyingi mkoloni. Sawa sawa. Kwa maana usikose kufuatilia makala hizi fupi fupi ambazo zinadurusu simulizi fupi zinazogonga vichwa za historia kutoka hapa Lindi Manispaa. Kwa maana hiyo endelea kuangalia Ufaham TV. Karibu sana. Leo hapa kwenye shuhuda hizi nakutana na mzee mwingine, atajitambulisha. Naitwa nani mzee? Unaitwa nani? Mimi ndo mzee Sufwali. Mzee Sufwali, mkazi wa Jamhuri. Jamhuri. Na je, kuhusiana na shuhuda za hospitali, kulikuwa na hospitali hapa, kunasemekana kulikuwa na makaburi, hili ni kweli au? Kweli, lakini sasa nataka kukwambia kidogo. Makaburi wakifa watu pale. Naam. Kuanzia eneo hili. Naam. Mpaka na familia yake ni nakaa nyumba ya 4. Naam. Utakuta kifu ni hapa nyumba ya 4 hapo. Kuna baada ya nyumba ya 4. Naam. Ya 1, 2, 3, 4. Moja ya shehe. Naam, mzee Shenalinga. Ya nne yangu. Naam. Ya tano tuseme kizizi cha kuku. Naam, pale kizizi cha kuku. Naam. Sasa ya sita hapa na tofali. Naam. Pale ndipo palikuwa makaburi. Sasa ukitemka katikati ya njia inayopita nini? Naam. Penyoni kwa. Pale palikuwa makaburi tu. Kwa kuendelea kwa. Naam. Kwa kutupa tu. Mpaka hapa ni chumba cha siku moja nilikuwa kutafunza. Mbao. Wale kwangu.
ubao wa mayeti. Mola ndani wanafunikia wao. Sasa. Na je, hapa hospitali iko maeneo gani? Hospitali pale ilipojenga Roma. Ni kani, upande huo wa masista hapa au kanisani kwenyewe? Kanisani pale pale. Na, ndio kwenye hospitali hapo. Baada ya kuja mzungu mmoja anaitwa Matoza. Matoza, mzungu anaitwa Matoza. Yaani kutoka Uingereza. Kutoka huko Uingereza. Amjenga hapa. Hapa kujenga yeye. Yeye amjenga mpili pili na Sokoine. Hapa mjenga wenyewe watu wa pale wa ndanda. Inaki yake mzungu si sawa. Na wewe ulikuwa hapo maeneo haya? Mimi 73 hapa kwa mjini. Mzee wangu, watu wazee wangu wanajenga mjini mpaka sasa majumba. Kama kwa kutaka kujitegemea. Ukaja huku. Nikaja huku akatangaza 73 kunitaka viwanja. Nini bi ya Jamhuri. Na kwamba watu wanataka viwanja waje Jamhuri, kwa maana kwa Jamhuri. Nikafika pale tayari mpaka kuliko pole. Kaanza kujenga. Sasa nyumba kipale ya miti tu. Nikajenga mimi 74 tukapiga viwanja. 74 ndo kaanza kupima viwanja. Kupima viwanja vyote hapa. Mimi tulijenga ovyo. Sana wewe ulizaliwa mwaka gani mzee? Mimi nachaka kama 33 ile. 33. Okay. 52 bado na 18. Na mzee, kuna jengo hili hapa juu hapa la kuna jengo moja hili hapa juu jeupe la salamu. Kuna jengo moja hapa juu ukipita barabara hiyo hapo. Ninapajua. Na ni usalama wa taifa lini? Ile jengo liliitwa Langfurt zamani. Langfurt. Yani ukirushia mipira pale. Kwa sababu ndio maana limekuwa refu hivyo na wanarusha mpira. Kuna barua hivi. Anarusha. Langfurt. Sasa. Jambo gani kubwa unalikumbuka hapa Jamhuri katika historia? Jamhuri hapa, jambo nilikumbuka mimi kama pale kwa hospitali na pale nyumba lile basi. Kwa maana ndio miji ya kwanza, vitu vya kwanza kuwepo kwa Jamhuri. Katika baada ya kuhamia mimi nikakuta vitu hivi. Ndio kuja hapo katikati hapo pale kwa majumba moja ya Lerwe. Lerwe ndio yale pale juu. Hapa kuna kambi fulani upande hii kama unaona magereza. Ile majengo ya reli ya. Sasa reli ilikuwa chini kwa donkey. Kwa jengo kutoka Kenya hapo. Ya pale. Mimi basi. Sasa kuna nyumba mbili hapa eneo hili hapa. Kuna nyumba ya jiwe. Na nyumba nani sasa hizi nyumba jiwe na hiyo pamoja tu kusema ile serikali ya serikali ile hiyo imetafisha na ile imetafisha kwa serikali. Na unakumbuka umiliki alikuwa ni nani? Umiliki alikuwa mtu mmoja hivi wa usalama hakika. Sasa zamani hakika mtu mmoja hivi ni madamu akipewa madamu ngoni pano hospitali. Na jengo hili jekundu jekundu hili. Hapa kuna jengo jekundu kurefu hili. Refu hiyo. Mungu akika banyani mmoja hivi akiuza soda hivi basi. Anaitwa nani? Anaitwa Canada Dry. Canada Dry. Anaitwa hapa. Hapa walipojenga nini kidogo. Alikuwa mtu fulani. Kama poli kama poli. Na mimi hapa nikaja kitu kuna mtu mmoja alikuwa na kabonde hapo mimi naye. Yeye akifaa kupima yeye jamaa akatoa mtu akapelekwa chini. Ndio mimi nipelekwa huko. Daktari. Amechaidia hapa. Mpaka huko. Alikuwa mafuta ya watu binadamu. Hapa mzee panaonesha kwamba ulikuwa jikwaje hapa mpaka ukagundua kwamba hapa ni eneo la kaburi. Sisi tumeona mimi najua mimi zamani najua. Najua hata karibu mtukufu na mjini. Najua.
akanitulia lakini akunimaliza akanema kimkaja huyu ana uhai amekufa saa kumi saa kumi ya usiku yaani kutazama mtu kama mzee wako akikuita nataka kuambia jambo fulani hawezi kumisa jambo lile kukuambia inabidi wewe umwangalie sana lakini akigeuka akakutazama hapo akageuza tena chini basi mchezo mishi hata mimi hapa nilipoona kwenye hapo peji mpaka kuendelea huko hata makaburi ndio yapo kama hilo lote ni eneo la makaburi sasa pale ndio mpaka jenga choo pale afu nikakuta kiuno nikakuta ubaa kama sasa moja ukaamua kupanda minazi kupanda minazi basi huyu aliye nini hapa akatemishwa chini kwa makaburi likahamishwa likahamishwa kwa chini ya upae pale kicho chenye ni kiburi na mimi naitwa Juma Muhammad Juma ni mkazi wa Jamhuri nipo hapa toka miaka ya 78 nakumbuka kuna mwaka mmoja hivi nipo hapa basi nilipita greda mitaia nilikuwa ninachimbua chimbua wakati bado tupo watoto watoto tu kwa hiyo nilishuhudia tunatoa fuvu tukifikia jiwe fuvu la kichwa cha mtu unaona tukalitoa tulistuka sana ila sema kuna wazee wetu walikuja unaona wakaja kuchukua kina hiyo kaifadhi sehemu husika lakini maeneo haya hapa ni maeneo ya makaburi yalikuwa kwa makaburi yote haya yalikuwa kuna makaburi ya. Kwa hiyo na mambo ya hospitali nimewahi kusikia kitu kama hicho kwamba ilikuwa hospitali lakini sielewi ilikuwa maeneo gani lakini uhakika huo nao kwamba ilikuwepo hospitali nimewahi kusikia hilo. Mpenzi mtazamaji, hizi ni durusu zikutokea hapa ya eneo la Jamhuri Lindi Manispaa. Kwa maana hiyo ushuhuda unaendelea kwamba niliposema nitaleta ushuhuda ni wazee wetu kama hawa ni wakazi wa maeneo haya ya Jamhuri. Mzee wangu amezaliwa mwaka 1933 na bila shaka leo 2015 na tunakaribia kumaliza huu mwaka, lakini tunapata shuhuda za tokea miaka ya 70 80 huko, lakini miaka ya 60 huko, shuhuda kama hizi. Kwa maana hiyo mimi nikuombe tu usikose kufuatilia na kuendelea kuona au kuangalia hizi harakati zinazohusu durusu za historia ya mkoa huu wa Lindi.